malengo ya serikali na mimi kama msimamizi mkuu wa serikali nataka nchi nzima kila mahali pawe pametulia ili amani na utulivu iendelee kutawala. Haya yanayojitokeza ni yetu na sisi viongozi tunao wajibu wa kuyasimamia. Hatuwezi kuwa tunagombana miaka 10-20 hakuna solution. Na si wasemaji tumekuwa wazuri kusema tukiwa huku Dar es Salaam, lakini tunaisemea Ngorongoro upakana na kile na Kenya. Hujaenda, hujui mazingira, lakini unayasemea tu. Hilo hatuwezi kuendelea nalo. Nachotaka kusema ni kwamba kazi mliyoifanya kwa pamoja na mmefikia hatua hii hakukua na migogoro, inanipa matumaini kwamba malengo yetu yatafikiwa. Sasa tunataka maafisa mifugo wote nchini kwenye halmashauri lazima washiriki shughuli za wananchi wafugaji kila siku, kwa kujua wafugaji gani tunao kwenye wilaya, wana mifugo kiasi gani, na yeye huyu afisa mifugo awajibike kwenye bajeti za halmashauri kuonyesha mahitaji ya mifugo iliyoko kwenye wilaya yake ili aweze kufanya kazi. Wananchi ndio tegemeo letu na hawa ndio tunataka wanufaike. Na serikali ya awamu ya tano imeweka msisitizo kuwatumikia wananchi wa chini, kutatua matatizo yao ya chini na kuhakikishia kwamba wako kwenye nchi yao na serikali ni yao na wao ni sehemu ya serikali ili waendeshe shughuli zao kwa uhakika zaidi.